Right,
Hakuna ni family member. Yeah,
kuhusiana na kesi ya kiuchunguzi. Gavana Mike Sonko alijua alitundua nini kesi yake Njeri na yani ulikuwa muda yupi ambao alikundua kuhusu kisa cha binti huyu ambaye siku ile umeweza kuingia kwenye chini. Ilikuwa ni siku yupi na imechukua muda unatoshana vipi kutoka ile siku ambayo alikundua kesi yake hadi siku Mine tunaweza sema kesi zote zinakuanga zinakama cross social media. Mike Sonko achangi zinapita more than 1 week na saizi. Anakuanga ready na kusawa kwa kia. Santi. Any family member mmoja mwenye anaweza kaza. Yeah.